kama polisi, haukutreniwa kushoot wananchi. Sasa hii umeshoot jamaa anaitwa Rex. Na hiyo tabia lazima watu waache hapa Kenya. Mapolisi, mimi nawaambia ukweli. Ukimwaga damu, wewe pia damu itakufuata. Yule polisi juzi atujui alifanya nini, damu ilimfuata. Akajaribu kurusha tear gas ikakata mikono miwili. Sasa mikono miwili imebaki kama rungu. Sasa nakuambia polisi, nawaambia nyinyi, sisi ni mandugu zenu. Hawezi jikuna. Sisi ni kaka wenu, sisi ni dada zenu. Magini. Lakini nyinyi mnabehave kama sisi ni wanyama. Sisi si wanyama mapolisi. Sisi ni binadamu kama wewe. Sasa mwenye anasukuma mapolisi hapa Kenya, mimi nakwambia ukome. Hapa Kenya ni nchi ya amani. Sasa hii hata watu 4 million waingie Nairobi CBD, watamandamana na amani mpaka jioni, mpaka hata kama wanakesha. Inaitwa peaceful demonstration. Lakini shida inakuanga moja tu. Mapolisi wachokoze wale ambao wanamandamana. Hapo ndio vita inaanzia. Wakati wa maandamano gari za mapolisi hazichomwi bure. Polisi anachokoza raia mwanzo ndio gari chomwe. Polisi ndiye anachokoza raia mwanzo ndiye apigwe mawe ya kichwa. Polisi ndiye anachokoza raia mwanzo ndio wafukuzwe kwa police station, mpaka raia ndio wakue mapolisi kwa hiyo station. Kama Kondele police station wakati wa maandamano hakuna polisi. Sasa mimi nawaambia William Samoei Ruto, hii finance bill ukipitisha, nimesikia Gideon Ochanda nyumba yake imechomwa kwa sababu alipiga yes. Sasa MPs wengine, nyinyi pia kweni tayari my friend. Mimi naambia raia, MP wako, kama unamjua MP wako alisema yes, endu chome nyumba yake. Naanza na Emase. Endu kama ile MP, yeah. MP wa Bondo nyumba yake ilichomwa alipiga yes. Yeah. Na ubaya yeye ni Mjaluo. Inachomwa. Sasa hao wengine MP wa kutoka Turkana. Unatoka suji Kajiado, unatoka wapi? Unatoka Tosonos. Raia, ile list iko social media. Someni hiyo list. Kama MP wako amepiga yes, kama nyumba yako haizi chomeka, asirudi huko Ushago. Akae Nairobi, akuja achukue mama yake, achukue bibi yake, achukue akina nani wake, akuje nao Nairobi, awajenge nyumba Nairobi. Tumechoka na hii serikali. Wakati Raila alitisha maandamano, alimwambia William Samoei Ruto, Zakayo utashuka. Sasa hii tunaona Zakayo ako karibu kushuka. Sasa namwambia William Samoei Ruto, hii serikali yako, tumebaki na mtu mmoja tu mwenye akili, ni Gachagua. Kama Gachagua mwenyewe ndiye akuwe na akili kwa hii serikali ya UDA, sasa hao wengine wanakaaje? Sio wote ni baby class. Kama Gachagua anaweza kuwa na akili kwa serikali ya UDA, sasa kina Murkomen wanafanya nini? Sasa Murkomen unakaa kama mtu wa PP1. Sasa mimi nawaambia Murkomen, saa hii watu wanamandamana, acheni watu wamandamane na amani. Wacheni kumwambia polisi apige watu risasi. We polisi, ukipiga mtu risasi, hiyo damu itakufuata. Saa hii tumekubali tutatoka nje tusaidiane hii maandamano ikuwe successful. Namwambia watu wa Azimio, sisi tumejitolea kwenda maandamano. Vile tumejitolea watu wa Jakaranda na hizo bunge zingine, sisi tunaomba transportation ya kuingiza watu CBD. Tuende CBD. Tukishaenda CBD, tunahakikisha ya kwamba hakuna kitu inaendelea CBD. Sasa maandamano
Nimesema kama bunge la mwananchi president, maandamano next week. Maandamano lazima tuende. Watu wa Kibera, watu wa Korokocho, watu wa Dandora, watu wa Madhare, tokeni nje, watu wa Nakuru, kila mahali tokeni nje, tuendeni mandama. Maandamano. Tuendeni mandama. Maandamano. Tuendeni mandama. Maandamano. Alafu ya mwisho, raundi sisi tumetumika vibaya sana. Na tumechoka sisi watu wa bunge la mwananchi. Raundi lazima tukue na candidate wetu. Na huyo candidate kama atakuwa muoga, tutachukua mwingine. Candidate wetu atakuwa Patrick Osoi. Na Patrick Osoi ndiye atakuwa candidate wa bunge la mwananchi Jakaranda. Jakaranda. Bunge la mwananchi Kenya nzima, sio Jakaranda peke yake. Sasa tunamwambia akina Fred Ogola waunge mkono Patrick Osoi. Fred Ogola, unga mkono Patrick Osoi. Tuone kama tunaweza chukua hii uongozi. Hii uongozi toke kwa jamaa wamekaa kwa serikali miaka 44 miaka 30. Mtu kama Mudavadi amekaa kwa serikali sijui miaka mingapi. Katangola. Na ukienda kwao anasema ako na party. Na huko kwao boma yake hiyo area yake MCA ni mtu wa ODM. Sasa namwambia wale ambao wamekaa sana kwa serikali, raundi lazima mtoke. Kwa sababu nyinyi ndio mnazuia vijana. Sasa raundi, Ruto lazima ushuke, na hii maneno ya kunyanyasa wa Kenya lazima iishe.